Kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea. Sisi kama wanasara radio tuko nawe hapa hadi masaa ya kupiga kura. Wanasema bado kuna ballot boxes zina matatizo. Tunaona aspirants bado wanasikizana na sisi tuko hapa tuko nao pamoja hadi masaa yatakayofika. Hii ni Safari Radio International Live for the YouTube channel Safari Radio TikTok Live. Tuko mbele, tuko pamoja. Overseas.
and everything. Kweli ni kwamba IBC imetulet down. IBC imetulet down the big deal. Na IBC, the most important thing is inaitwa ballot paper. Ambayo ndio inaamua ile kura inapigwa, imepatikana iko na dosari. Mimi kwa maoni yangu, mimi ni aspirant. Kwa maoni yangu, nasema ya kwamba ikura mingi wana kura mingi wana mazari sababu register hata system zingine mbili register up to now haijafika inatengenezewa watu hata kama tunasema ni uchaguzi inaweza kuwa hiyo register ni watu wengine wanawekwa mbili nimeambiwa I have very reliable information kuna mtu ameweka watu mahali kuna mtu ameweka watu mahali and he is busy giving na yeye amekuwa na hiyo information ya register na hiyo register ni ngome ya mtu fulani so how comes hizo stream mbili hakuna mtu anapiga kwa hivyo ni saini kama saini inaendelea na kuna watu wanakuja hapa na wanaenda wanaambiwa wewe hauko wewe hauko inamaanisha kuna dosari ya register na watu kuna dosari ya ballot papers. Mimi kwa maoni yangu nasema kura iahirishwe. Hakuna mahali tunaenda. Tunaishi Luanda na tutafanya biashara hii Luanda. Na hii viti sio ni mimi nimekorogewa, mimi ni interim secretary. Thank you.